Wababu, bonjour, bonjour. Habari yetu ku... Sawa, mimi naona kazi inaendelea. Babu, kuna kucha. Okay. Lakini hii yote inafanya breaking ngapi? Hiyo tunafanya 12,000. Hii kwa hapa 12,000. Hii kwa hapa container yote ya 12,000 ile kwa mile kelpie. Hii nayo kwa mile kelpie. Napenda kuipandisha yote na kupanda. Unaipandisha yule hivi. Kuipanda. Donc tutafanya kuru ya 13,000, 13,000. Tunaweza kuona tukirate, tunaweza kupata hata 12,000. Ile mile inaweza kuwa ma kafe. Wewe ile marate ile na iko protégé parce que on voit déjà il est ni problème à bâche la bâche bâche moi la mal bâche pas capable ça ça il a pas une astuce là pas déjà je vais dans un bureau je vais dans un bureau créer une ligne une petite chapeau pour moi kwa jasho baba anajua mkundi wetu ya umoja utopiza nshari njoo ya kwanza njoo kujitegemea. Déjà, il m'a dit qu'il y a pas, il t'a contribué au développement et à mon parce que il t'a aussi chiwa. Kwanza, il a mbali na mon aina sasa yenyewe kutaba. Iko mugini. Mwenyewe na parcelle pale anaweza iuza na hata alipa transport. Na anaisombea peke kwa parcelle yake yeye huyu. Ile ni lazima courage. Awaza sasa nilimwambia papa Ive kama mko mkazi. Aliniambia nikie na babu huku tuangalie kazi inaendelea namna gani. Paske ni kazi ya maendeleo. Poleni sana. Tuko nawaza na babu hapa mambo ya kufanya ili ikuwe mudanje. Au kuisove deja, ilungule, sudi, ingie kumarche. Ikilungula sinengia kumarche, na kwa chakula ya kuhishi. Biko nafata bapane avance na wewe. No no, musifa kumarche. Iki lungu la sine ya kumarche na kwa chakula ya kuhishi. Biko nafata bapane avance na wewe. No no, musifanye vile. No no, na mambo ya kundi haipendezaki vile. Mambo ya kundi ni mara 10 mnakula kenye kiko kienu. Tupale akiakuwa kienu. Bon, ukibeba makuta kishamvua inanyesha. Ni hatari, ni deni kabisa. Huyu anakula 1000 francs, huyu 2000, huyu 3000. Matakia dai nani mgundi? Wewe kiongozi utaingia ndani. Mara 10 inachomewa. Kisha kuchomewa inaninia. Makuni ulisema iko ni huko. Hapa kwa kachelewa. Hapa kachelewa, barieri. Sawa. Tashindwa kufika kuona makuni. Ile mamoteri yote, moteri yote kunyumba. Yote kwa kunyumba. Tuangalie basi kisi kutakucha kwanza. Suri tujue vingine vitenda je. Wababu, courage. Courage, eh? Courage sana. Hii inashinda ile buizi yenye iko nafanyika mukalemi. Jukuko bajene vingine biko naiba. Bababa vingine bazima, sasa ukienda kusulika. Bezi, mewe unakunja mugongo huko tu munini? Ile njoo ya lazima. Pole sana. Asante. Asante sana.